Kulian, we. Shika, Skiliza. So solution ya kuwapiga watoto au kuwazibu kama hivyo watoto tu. Unajua alichokufanyia huyo? Sawa, nafahamu kilichotokea. Nisikilize. Mimi nitawapa adhabu, niacheni mimi. Kinguzeni hapo, mna hasira, mnaweza chochote mtawafanyia. Hebu nyamaza kimya, nyamaza. Nitakupiga mimi, hebu nyamaza. Sikiliza bro. Yaani haya mimi naachia kwa sababu yako, tunakuheshimu tu. Basi hapo. Hao mimi nakumpigia pilipili. Sawa. Kwa nguo zangu. Sawa, hebu achie. Nini? Natia hasira, wanatia hasira. Wache. Mbavu zenu nyinyi. Nataka usinifungue. Hebu tulie, wacha tulie baba. Mimi mwenyewe nitakumalizia. Hebu nyamaza. Wazi. Wewe ndo maneno mingi wewe. Watakuja kukuueni yule kaka yenu. Atakuja kukuueni. Mdomo ukiona uendekeza datu. Unamharibu mwenzi. Wewe. Mkuu. Naona jamaa yetu ile jambo linaenda kumshinda. Vipi? Usiwe na haraka. Sisi tumempa siku hizi 3. Na vizuu ndo alizoahidiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tumpe muda kidogo. Sio nataka tule nyama hapa. Mimi mwenyewe na makubwa yetu kusubiri wetu hapa. Ah, ameshafika. Lakini mambo mazito. Mkuu bwana, hapa ninakuja. Ng'ombe ninankosa. Tahiri. Unakasirisha mizimu. Umemkosa vipi? Na hili jambo lishakuwa kubwa. Maana yule mwenzako kanao ta hapa afukuzwa kwa mapanga. Na yule mwanangu. Hapana. Ng'ombe uliomtoa, supu inakaribia kumaliza. Siku zimebaki hizi. Zimebaki 3. 3. Na mizimu ikishatoa masharti hairudi nyuma. Naomba mkuu niongezee siku au unisaidie nguo. Hapana. Haiwezekani. Haiwezekani. Kidogo. Nguvu kidogo. Ile tuka njipanga. Sikiliza. Wewe tumekupa siku hizi 3. Umesema utamleta ng'ombe mzima hapa. Ya nini leo kuja unasema haiwezekani? Vipi mkuu anatuletea mchezo wa kitoto toto? Hapana. Mambo ya utajiri hayapo hivyo. Ukipewa masharti unatakiwa umalizie. Najua mkuu. Na mizimu ilishaanza. Ilishaanza kunywa supu. Kwa hiyo wanasubiria kilichobakia. Najua mkuu, lakini inengo mainkuwa nino ngumu. Haiwezekani. Haiwezekani. Hapana. Baba, ikitokezea umeshindwa, tuondoke naye. Sisi tutajua tunakufanya nini. Tutakunywa yapo wewe supu. Huyu tunampeleka, tunamkunywa supu mzima bila kumtafuna. Sawa. Nenda. Ku, huyu vipi nitachochea mtoto wa kitoto? Subiri, zikimaliza siku 3 tutakunywa supu, utapewa bichwa lako ufyonze kama usio na wasiwasi kabisa. Basi sawa, mimi nalisubiri mkao wa kula sasa. Unakuona nilipiga vipi ile? Nalifunza sana. Wewe umekusanyika. Mapatano yamefanyika. Unaona? Umetoka kufanya nini kule? Wewe unamjua Balehe. Unamjua vizuri tu kaka yako, atakuja kukuvunja. Bila kutokea pale ningekosha kupiga ni vigongo. Na wewe usimfuate akili zake. Na wewe datu, kwa nini ukui? Sina tatizo, ile nguvu zake zinamsumbua. Hebu nyamaza. Nyamaza ni nyakati wewe unaongea ni kusema. Kuwa na adabu, nimeshakwambia. Umesikia? Wewe unamtegemea nani akakupinga? Kwambia kweli, nguvu zake zinafungua. Sitaki mdomo. Atakuja kukupigia na mvunje mtu. Nendeni, hem tokeni, tokeni. Katafute. Kumbe anijui yeye. Kumbe anijui yeye. Toka nendeni. Niliwamisi, mpo? Tupo. Salamu alaikum, shemeji.
Waalaikum salamu. Haa, fanyeni mtafute Simba. Wafanyeni nini? Sasa. Picha huoni, kusoma je. Sikiliza shimbia. Watoto hawa, wadogo wanajua kabisa. Wanajua kabisa thamani ya wifi yao. Hawana hata shida, wanyo wananikubali, wananiamini. Nisikilize. Wewe kitu gani? Nisikilize. Mm-hmm. Ulipokuja na moto wako, mm-hmm, nilikwambia kaa tuongee. Umeona watoto wanavyokubali sasa. Tatizo una pressure. Wala sina pressure, lakini nikuulize swali, shemeji. Shie kupenda? Sikiliza, mimi na wewe acha tuongee. Nyinyi tafuta sema, wewe umenikalia kidete huyu, kama mba kitu kisifa mtoka. Toka mchukue mwenzio ondoka naye. Acha sema watoto nawe. Haya nenda. Kweli mwambia sa. Mm-hmm. Sawa nenda. Haya. Ndiye kina datu eh. Baadaye tuongea sawa. Mimi ngoja nikae na huyu hapa kaka tuongee. Yaani ngoja. Nimesahau. Yaani kuna kitu nimemtia adabu. Tumemtia adabu, tumemtia maji ya pilipili ya macho. Msiniambie. Tumemtia hapo. Ndio nilikuwa nataka. Sasa unaje na mimi majembe yangu. Asante shafika kwa analia huko. Watu wazima wale wametoka mabio. Wameelekea? Ameambia kama ifi yangu simpendi, simpendi, simpendi. Wewe usijisawe ifi upi mboga mpendi. Uyo mama ilotoka huko ile kamloga kakao. Uone watoto wanavyonikubali. Tokeni basi. Ilikuwa yani wewe ulikuwa unatamani sana siku ifike ame kupigwa. Na hiyo siku yako itafika. Sawa nenda. Tuma. Na kuaminia jembe langu. Hebu kaa. Tatizo nao na kiheka heka. Nimesha kwambia. Muda ule tulikuwa tuyaongee mingi tu ambao yako hapa. Ndio nilikuwa na hasira. Maana nishakuuliza swali, ushe kupenda? Maana unajua mimi Bale nampenda sana. Na nimefanya kila kitu Bale, yani nimempa kila kitu ninachokijua. Vile unavyomuona, mashine zote ambazo anaendesha biashara mimi nimesimama naye. Leo hii wewe unashindwa kunisupport, unaenda kumsupport ile jimama. Kalitolea wapi? Hivi kafanya nini yule Bale wangu? Sawa. Sasa ni mambo ya kuongea. Na mimi siamini wewe na Bale mmekosana wapi mpaka mmefikia hali hiyo. Eh? Mmekosana wapi? Sasa wewe baada ya kumtafuta Bale ukinikuta mimi unanimwagia mimi maneno, unanambia mimi sijui yo sikupendi, au manake namsupport jimama. Mimi hapa yeye na harakati zangu nyingi za kimaisha zinanipeleka. Hao watoto sio wanaishi hivi tu. Wao ndo wananiumizisha kichwa. Ukitoka hapo wewe na Bale wako mmoja mniumizisha kichwa. Uwe jimama aniumizishe kichwa. Tena usindaje hilo jina. Mimi kusema ukweli Bale sijamfanya kitu. Sema tu alinikutaga tu na shemeji yangu ndani. Yaani ndio ugomvi huo tu nikwambie. Sasa umeona balaa zenu hizo? Sasa mimi zinanihusuna nini? Maisha yenu nyinyi msituingize na sisi. Watoto mnawaharibu sasa hivi. Watoto sijui mnawaambia nini, wanaanza kumchukia mtu mwingine ambaye hana hata shida. Kwa nini yule yuko katika familia yenu? Eh? Kwa nini unamtetea sana uji mama? Eh? Nishakwambia mimi Bale sijamfanya kitu. Ilitokea tu alinikuta na shemeji yangu ndani. Sawa, nimemwomba msamaha hata kikunela na yule pale mtu, mimi hata sio mtu wangu, sema tu ananitaka. Eh? Ndio Bale kukasirika ndio kwanza ni. Lakini mimi na sio yule jimama itakuwa kamroga Bale. Kwa nini unakimbilia kama mroga wewe? Kwani usimroga Bale? Kwa nini usifanye ukamroga? Ungemroga nawe kama kuroga raisi. Kumbe unamsupport? Ehe. Mimi nikikwambia kitu, ukishaona nimekuzidi kwenye point unasema ni kusupport. Sasa sikiliza. Cha kufanya mimi nitakaa na Bale, nitaongea naye. Alafu ya mambo inatakaa sawa. Kwa hiyo utanisaidia. Ndiyo. Pensa nishu. Hayo ndo unawapenda wewe. Ndiyo. Natetea mapenzi yangu. Kwa Bale naipasua tu. Kasoro awavunje viuno wale watoto. Kwa nguvu zake. Nguvu bado pa kuzipeleka huko. Anaanza kukwepa wewe. Nenda na jimama. Sikiliza wewe nenda. Itakavukua mimi nitakujulisha. Kwa hiyo utaongea naye. Ndiyo nitaongea naye. Simesha kuahidi. Kwa hiyo utaongea naye. Aya mimi naenda. Nenda nenda. Mimi mke wangu
Yaani mlivyo nitaka tu mke wangu mimi nimeleta ndani ya siku mbili tu nimekamilisha jambo. Sasa yeye mtoto mdogo nikivishindwa haiwezekani mkuu. Yaani mtoto aletwa. Ikishindikana yeye aliwe. Tena mchana kwa upe. Supu lazima. Sasa. Tena mkeo yuko mtamu sana. Usiwe na wasiwasi kijana wangu. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Sawa sawa wangu. Tusubiri muda tulompa umalizike. Kwa sababu hata mimi mwenyewe na siku ya tano sijala supu ya mtu yeye. Na mizimu. Ishaanza kudai. Na wapemba watamu sikumbie mtu. Mimi nilipotoka Mtwara kuja huku, maana yake nafuata wapemba. Wewe unakumbuka mtoto wa jirani alipoka watamu? Supu yake ilikuwa ina mafuta sana. Mimi nataka yani kiwezekane yani wewe yani ule mpemba mimi na mmenda ya siku nyingi nkuo. Nijua mashariti hawezi tu. Yule lazima tunakula yeye tu. Na tunaanza na vitimbwi. Sasa. Tena kufeni. Kufeni. Tunakula mzima mzima. Safi kabisa. Yani hiyo hapo ndio imekaa kwenye style. Yani hakuna kurudi nyuma. Akipita mashati. Kazi imekwisha. Akifanikisha, asifanikishe. Macho yangu asijakaguswa. Macho. Yasiguswe. Mimi nasema hivi. Yaani ninachukua miguu nafungana nsuri nikivovaa ule. Wewe nsuri unajifunga na ngone huko natembea na nyama usikokocha. Tikivitafuna nyama nikimaliza natundika ukutani. Na meno yangu taya na meno yasiguswe. Utakula kichwa bwana mdogo. Kichwa. Meno yangu na taya yasiguswe. Bwana kama mzimu ilielekeza. Ila nkuwa na meno machafu yule. Ndio napenda.